Sana Ken Gashu, hii ni swala ambalo limeibua hisia mseto kwelikweli, manake limeangazia masuala ya mazingira. Nataka tuelekee katikati ya jiji la Nairobi, ambapo walimu ama wahadhiri wa vyama vya UASU na KUSU sasa hivi wanaendelea na mgomo wao wakiwa wameandamana na katikati ya barabara za jiji la Nairobi, wakitaka kuelekea katika makao makuu ya wizara ya elimu, vile vile wakitaka kufika katika makao makuu ya majengo ya bunge, ambapo wanataka kuwasilisha malalamishi yao kwa asasi hizo mbili kutaka yaweze kushughulikiwa. Awali walikuwa wamezuiliwa na maafisa wa polisi kutoandamana, lakini mtafaruku huo umeweza kusitishwa na sasa hivi, kama unavyowaona, ndio hao ambapo wanapita katika baadhi ya barabara za jiji la Nairobi kuelekea katika bunge, wakiwa wameanza mgomo wao wiki iliyopita, wakilalamikia masuala mbalimbali, utekelezaji wa mkataba wao wa utendakazi ule ambao umekwisha, wanataka uweze kutekelezwa, wakisema kwamba serikali haijakuwa ikiwajibikia mikataba yao. Hizo ndizo picha za moja kwa moja. Hebu sikiliza kabla ya kufunga taarifa hizi. Shaka ni katikati ya jiji la Nairobi, ambapo ni wahadhiri na wafanyikazi wengine ambao wako chini ya miungano ya UASU na KUSU, wakitembea kwenye barabara mbalimbali ambayo ni maandamano ya amani, wakipeleka maombi yao, vile vile malalamishi yao kwa wizara ya elimu na majengo ya bunge, kutaka malalamishi yao yaweze kutekelezwa na kusikilizwa. Kufikia hapo, mimi sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutazama taarifa.